ulifanya na Frank. Mimi nilitoka zangu nje, Frank akaingia mkafanya, alafu mimi nilirudi kulala tu. Sikufanya chochote na wewe. Aisee, mimi nimechoka. Haiwezekani kila anayempelekea hii mimba anairuka. Mnanizungusha tu. Sasa nilichokiamua mimi ni kwenda kumwambia mama ukweli, na nitakuja naye hapa. Hii mimba mimi sijapewa na ng'ombe, nimepewa na binadamu. Wewe pamoja na wewe rafiki yako. Lakini mimi sinishasema. Nimeshakwambia mimi hiyo mimba sihusiki nayo. Tulitengeneza ule mchongo baada ya wewe kumkataa Franki, ukawa umelala naye. Kwa hiyo mwenye ujauzito ni Franki, sio mimi. Utahangaika tu hata kama ukisema mwambie mama, sio mwambie nani, bado mimba itabaki kwa ya Franki. Mimi sitaki kujua chochote, kwa sababu kila ninayemwambia ananipa sababu zake. Sasa nilichokiamua mimi ni kwenda kumwelezea mama ukweli, liwalo na liwe. Umeona sasa ujinga wenu mliofanya. Matokeo yake ndo haya sasa. Na nikwambie tu, hiyo kesi tayari imeshakuwa kubwa. Mnaweza mkapelekwa hata mahakamani. Lakini mimi sihusiki. Kilichotokea ndicho nilichokisimulia hapa. Labda mimi kosa langu tu ni ile kushiriki kwenye kupanga ule mchongo ambao tulifanya na Franki. Lakini kuhusu mimba kiukweli mimi sihusiki kabisa yani. Haya sasa, kashamwambia mama yake. Na kama mwambie mama yake, mnadhani kipi ambacho kitaendelea kutokea? Na mlivyokuwa hamueleweki sasa mnatupeana mpira. Anyway, kama ni kumfuata mwenzio bora tumfuate, muongee, muelewane, kama mnaelea mimba muelee. Sawa, ngoja mimi ngajaribu kuongea naye. Lakini mtu mwenyewe nikimwangalia kichwa chake, nati moja ni kama haijakaza vizuri. Sijui kama tutaelewana. Mwana kuzurula. Siku mbili huko nyumbani. Niambie sasa mdogo wangu, ulikuwa wapi? Kaka, kwanza naomba unisamehe sana kakaangu. Alafu pia naomba unisikilize. Nikuelezee hali halisi. Maana nitokako sio salama. Una nini? Ile siku uliponiagiza kwa shangazi, kuna rafiki yangu mmoja hivi aliniita nyumbani kwake. Yule rafiki yangu ni wa kiume. Sasa nilipofika nyumbani kwake nikawakuta wakiwa wawili, yeye na rafiki yake mwingine. Sasa sijui waliniekea nini au waliniisha nini kaka. Mimi niliposhtuka asubuhi nilikuta watu wameshanibaka. Ndogo wangu, umebakwa? Ndiyo kaka. Na hapo unaponiona natoka kuzozana nao. Kwa sababu niliogopa kukwambia mapema. Niliogopa ungenielewa vibaya kaka.
lakini yamenishinda kaka, na ndio maana nimeona bora tu nikwambie ukweli. Mwana, sihitaji kupigizana kelele na wewe. Sawa? Naomba uchukue vilabu tuondoke kwa vijana. Mimi kinachoniuma zaidi sio kubakwa tu kaka. Wamenipa hadi mimba. Ai. Alafu kila ninajaribu kumwambia anaikataa. Mdogo wangu, yaani umeshindwa kusema muda wote hadi mimba umekupa. Sasa hawa jamaa wamechokoza moto. Tena moto hawezi kuzima hata kidogo. Mimi ndio nitakaye uzima. Ingia ndani uchukue nguo. Fanya haraka bwana. Hii kesi imeshakuwa ni kubwa mzee wangu. Yaani hapa ninavyokuambia yule binti amesema anakwenda kumwambia mama yake ukweli. Na unajua kabisa wewe ndio unayehusika na ujauzito. Hasa ninachojiuliza, kwa nini unakataa hiyo mimba? Hivi Jamesi, unahisi ni kitu rahisi kuikubali hiyo mimba eti? Halafu hata kama nikisema niikubali hiyo mimba, unahisi nitaileaje? Sina maisha yoyote mimi. Hapa nimekuja kuuza mang'ombe. Na hapo unaponiona nimepewa tu na mtu kwa muda nijisitiri. Kwa muda ambao nitakuwa nafanya biashara yangu. Wewe unafanya masiara sana yani. Yaani mtu unauza ng'ombe afu nasema una maisha magumu. Afu hizo kauli zako unazopenda kuwa unaongea hizo. Kuona maanisha kwamba mimi ndio nilee hiyo mimba ambayo wewe ulimpa mwenyewe. Wewe hapa cha kufanya inabidi tukae tuzungumze tukubaliane. Tunailea hiyo mimba au tunafanyaje? Sasa Jamesi, hayo mang'ombe unayoyasema sio ya kwangu. Ehe. Na pande kama sala. Tumtafuta yule dem. Kwani kutoa mimba shingapi Jamesi? Tuchange mimi na wewe. Tumpe pesa akalitoa hilo limimba lake. Tuienje mogete. Sidhani kama inawezekana hiyo. Yaani hiyo ni ngumu sana. Ukizingatia tayari kashamwambia mama yake, unafikiri watakubali? Na kama watakubali tutatakiwa kutoa hela sisi. Tena sio pesa ndogo, ni pesa ndefu. Kwa ajili ya kutoa kama fidia. Sasa ukiangalia mimi sina hela. Yule demu mimi ndo anayeniokoa, ndo anayenipa hela za kula. Unajua kabisa hilo. Halafu wewe Jamesi nakuona kama na wewe ni mshamba. Tena bora ungekuwa mshamba. Sijui nikuite mpoli wewe. Au wewe uliokotwa polini Jamesi? Ulianza kile kabisa wewe. Yule demu ana hela wewe. Jamesi usinichanganye. Nenda kamwombe huyo hela. Hivyo unatumia akili au unatumia makamasi? Yaani tukio nimelifanya mimi, alafu nimpelekee yeye, nikamwambia toa hela kwa ajili ya mambo yangu mimi. Wewe unafikiria ni mjinga sana kwamba atakubali tu? Hebu tumia akili bwana. Unafikiri Jamesi usipofanya hivyo, ikubiza kinahe nao? Na kwa ile dobo kweli. Jamesi, najuta kuja da. Halo? Uko wapi? Njoo haraka nyumbani, kuna shida imetokea hapa. Kuna nini Jamesi? Kuna tatizo. Yabiza kine. Sasa sikia. Mimi nimeitwa na mzee. Nitakuwa niende sasa hivi. Maana anasafiri, kwa kuna kazi zake inabidi aniachie. Mimi nimemdanganya, nimwambia nenda kwa rafiki yangu.
Kwa amepiga simu anasema niende nyumbani nikasimamie kazi zake. Hebu nawaza sasa ukishaondoka sijui unarudi lini. Kwa sababu unajua hii kesi imeshakuwa ni kubwa. Sasa ukishaondoka na wewe yani sasa mambo yatazidi kuharibika. Amna, usijali. Tutazidi kuwasiliana. Ila naomba tu hakikisha hilo jambo linakaa sawa. Mimi nimeshapata wazo. Tulikaa tukazungumza na Frank. Tukakubaliana kwamba tutafute pesa tuchange, tumpatie yule binti akaitoa ile mimba. Haya mambo tuyamalize kimya kimya yani. Na ile jambo lishakuwa kubwa unajua. Kama ameshaambia wazazi wake. Na yeye mwenyewe sidhani kama atakubali kuitoa ile mimba. Anyway. Basi wewe nenda, lakini nilikuwa naomba nisaidie hata kiasi cha pesa. Ili lolote lile litakalotokea basi niweze kujua namna ya kusolve. Sasa hapa kwa sasa sina balance. Ngoja niende kwanza kwa nyumbani. Alafu nikifika nitakutumia kwenye simu. Sawa babe? Sawa. Tumia basi unitumie na kutolea. Sawa, usijali. Asante, nakupenda. Nakupenda pia mume wangu. Sasa mimi nimeongea naye. Lakini cha kushangaza kama nilivyokuambia yule nati zake zimelegea. Yanachokizungumza eti mimi tena ni ile pamoja na yeye hiyo mimba. Sasa mimi naeleaje mimba ambayo sihusiki? Na hiki kilikuwa shani ukaenda kumbaka mtoto wako. Ulitumwa. Unaongea nini? Mimi sijambaka yule msichana. Kaka? Kimya. Sasa wewe si ndio ulombaka huyu na kumpa mimba. Sasa kuanzia leo utaishi naye hapa nyumbani. Na ninaenda polisi kwa ajili yako. Tutajuana.